Ni wakati mzuri tumewaita na tumekutana mahali hapa ili Bwana akaweze kutubariki na tushikanie na pamoja na jamii. Kama vile kikundi hiki cha wazee waliamua akasema tuangalie Wakristo wetu ambaye wanayoyapitia mengi, wamekuwa wakitafuta chakula katika hali ya kufanya kazi ya mikono, na kwa sababu katika hali ya nchi yetu vile imeendelea, tunajua maisha yanaendelea kuwa magumu, lakini Mungu wetu aishie milele. Tukijua hili jambo ni kwa muda tu, kwa maana Mungu hawezi leta jambo ambalo hatutaweza kulipitia. Na mambo mengine tunayapitia kama Wakristo ni ya kututia changamoto, ya kutuweka nguvu katika kimaisha, ili tukasimama imara na tujue ya kwamba kunazo nguvu katika Bwana. Na ili tujue kwamba msaada wetu ni kwa nani? Msaada wetu utatoka kwa Bwana, ambaye ndiye anatuwezesha yote, ambaye anatufariji na kututia nguvu. Kwa hivyo wapendwa wote tuliofika hapa, pamoja na kikundi hiki ambacho ni special committee ya kuangalia jambo hili, na najua litaendelea kina Nicholas, Joseph Kagunda na Stanley, pia pamoja na Misandome na wale wengine wanaostahili kuwa mahali hapa, wakishirikiana na kikundi cha ADS ambao ndio waliopewa hiyo majukumu. Ni vizuri kwa kuwa na waso kama hilo, ili Wakristo wetu wakasimame imara. Kwa hivyo neno la Mungu linatuambia tusifadhaike mioyoni mwetu, sisi tunayemjua Mungu, kwa maana katika wakati wake unaofaa atatujia na atatutatulia mambo yetu. Na yeye anatujua kwa majina yetu. Kama Mungu anatujua kwa majina yetu, ni zaidi anatujua mpaka yale tunayapitia, yakiwa magumu, yakiwa mazito, he has a good plan. Na ndiyo kitabu ya Yeremia 10:29 mlango wa 11 inasema, ninayajua mipango niliyo nayo juu ya maisha yenu, ama ninayowaasia. Sio mipango ya kuharibu, sio mipango ya kuangamiza, mbali ni mipango iliyo na matumaini na maisha mazuri ya baadaye. Kwa hivyo tunapojua hayo, tunajitia nguvu. Hata katika janga hili la coronavirus ambayo limesukuma, na kila mmoja analiongea, na kila mmoja amekaa katika hali ya kutojua kesho itakuwaje. Lakini aliyetuumba anayo mipango mizuri, ati kwamba bila shaka tunayo mahali ametuita. Na kama vile Paulo alisema, kama kufa kwangu ni faida, na kuishi kwangu ni masao. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo hata nasi tujue ya kwamba liwe liwalo, Mungu anayo makusudio mazuri. Na ndio ametuwaza jambo hili kupitia wapendwa wetu. Na tunaendelea hata kuomba kanisa na wale wengine watakaosikia huu mwito, waendelee kupeana kwa ajili ambaye na wale ambao hawana ya kuwekelea juu ya meza. Mungu wa neema wabariki, awatende mazuri, tuendelee kuomba, tuendelee kusali kila wakati na kunyenyekea mbele za Bwana tukimwambia tuongoze. Kwa hayo tunajua Mungu analo makusudia mazuri. Nanyi mliofika, ninajua tutafanya yale yako, na Mungu atakuwa Mungu kwa kila hali. Katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Na tuombe. Mwenyezi Mungu, tunakushukuru kwa maana umetupa nafasi hii katika ikao hiki. Tunakushukuru kwa maana umekuwa Mungu pamoja nasi. Tuliinua jina lako, tunakutii. Asante kwa sababu ya wapendwa tulio na wao, na asante kwa sababu walioguswa na wakaona ni vyema hili jambo likaweze kuendelea. Tukayaguse mioyo mingi, tukasimamisha familia nyingi ambazo matumaini yameenda kididimia. Lakini wewe una makusudio mazuri. Waliotoa mali yao na hali yao na wakati wao, pia nao wabariki. Utakapo wabariki, watakao jifaidi kwa yale yote tumetoa. Na wale Wakristo wengine, Bwana, walio nazo za kupeana, Bwana, gusa mioyo yao, ili nao wakajua ya kwamba leo ni wale wanaoyapitia, lakini kesho
ni wao pia. Kwa hivyo tusaidie na unene na mioyo yetu katika jina la Yesu Kristo aliye Bwana na Mwokozi. Amen.